Justina, tukiendelea mbele zaidi, the other day ulimo zungumza sana kuhusiana na dadako Karen. Karen Nyamu. Karen Nyamu nampenda sana. Nimesikia mmemsummon. Karen asamewe. Karen ako mzuri. Ni mzuri Karen. Karen Nyamu ni mzuri sana. Na Samidoh unaendelea kufanya kazi poa. Samidoh amechapa imelala. Unajua wewe. Hisi kitu gani labda huaga kinafanya Karen anamfuata sana Samidoh? Sababu alisema Samidoh ni sindano. Cha kwanza Samidoh ni sindano na anaichapa inalala. Si unaona watoto wamefuatana wawili. Na kuna kingine kanakuja. So tunaweza sema ya kwamba Samidoh anapiga kazi vizuri. Kwa hiyo hayo mambo yanaweza kumfanya. Samidoh is supportive, ana support watoto wake, ana support wife. So nadhani wako na agreement na wife about Karen. So mimi siwezi ongelea Karen vibaya. Maybe that is the agreement. You know they are not born again. If it is a church person, it could be very bad. Kukua uko umeingilia ndoa ya watu. Lakini sidhani kwamba wanawake wanaingilia. Ni wanaume uchokoza. So mambo ya relationship siwezi ongea sana. People are saying that Justina Syokau is cloud chasing ili atoe wimbo wa 2023. Hapana. Mimi hata sijapata message ya 2023. Kwanza saa hii naenda studio naambia Mbisengo, producer wangu unajua anaitanga Toby Bisengo.